Okay, aparezeni. Kitu ya kwanza nimepiga pole kwa familia kwa matanga ambayo mlipata. Nilikuwa pale, nilikuwa Tabora. Iko shughuli ilikuwa imenipeleka huko. So ikabaki niwache iko function nilikuwa niatia, nikasema lazima nikuje kwa sababu wakinuchie akina nani hii group ya Wathongerapa ndio wamenijenga. Na especially huyu nilikuwa naitana naye Diego. Yeye ndiye aliniombea mimi nikianza hii shughuli hii ya dunia hii ya kushika. Yeye ndiye aliniombea waliniingize kwa hii dunia ya kushika. Lakini sasa unajua kwa life iko vitu tatu ama yenye ambayo hata kama upendi lakini zinakuja lakini utaki. Kitu ya kwanza ni umaskini. Kitu ya pili ni ugonjwa. Kitu ya tatu ni ujinga. Kitu ya nne ni kifo. Hizo vitu hakuna mtu anatamani kuwa mjinga lakini unajikuta wewe ni mjinga. Hakuna mtu anataka kuwa maskini lakini unajikuta uko maskini. Na hakuna mtu anataka kukufa lakini unajikuta umekufa. Na hakuna mtu anataka kugonjeka lakini unajikuta umegonjeka. So mimi nasema nimepoteza rafiki na tena nimepoteza baba yangu na babu yangu. Bange wana vile kuhitia takuu huko mbele ama katika nchi ya Kenya, but Mwenyezi Mungu anajua kwa nini anachukua sahihi. Sisi hatuwezi piga kitu Mungu amepanga na tuwezi opposi Mungu plani ya Mungu. Lakini naweza kuambia kina Ben na kina Ellen, mimi brother wewe watulie kwa rafiki sana na Ben, lakini kwa rafiki ya baba yake na ule brother yake ambaye alikufa Selene. Naweza kuambia kifo ya mama ama wazazi ni uchungu. Mimi nilipoteza baba yangu 92. Nikawa tu sasa kwa dharau huko Shago. Nikapoteza mama yangu 99. Na hii inamaanisha kwamba maisha yamefika mwisho. Maisha lazima yaendelee. Na mimi naambia endele na mbele na familia. Chukue hat na make sure ya kwamba tumesukuma hiyo familia imeendelea. Kwetu mimi nilisemekana hakuna mtu anaweza kukumbuka wakati fulani. Kitambo matani ingefanyiko Shago, siambiwi, naambiwa kama kesho mtu anazikwa. Juu nikienda mapema nitawasumbua na kukula tena na kutafuta fedha kumi na nyingi. Lakini sasa hii mtu akishikwa na toro amelelea kidogo naambiwa, umesikia mtu amegojeka hapa. Hii ni tume ile tuliko nayo. Lakini mimi naweza sema ya kwamba nashukuru nimeona watu wetu wa chama ya UDA kama wamekuja. Nimeshukuru pastor, nimeshukuru cha nani aitwa Bonyo. Hiyo Bonyo tulianza na mambo ya siasa 2013. Kwa hiyo kuna kwa kuna kama sikosii. Hata sasa hivi hapo na kitambo ya CDF. alikuwa mdogo. Na tulikuwa nasukumana ndugu yangu Kanwani. Tukasukumana. Mimi walinijima tu nafasi ya kukua daily games. Walinijima mimi kukua cha yunida. Wameliangaisha sana kwa hii chama. Lakini tukasema sitoki. Wale niko shunda hawa. Wakupenda lejia. Mimi napita soka. Wanatuta mimi mbele. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba tusikuwa na umoja sile mtu amekufa. Inafaa tukuwe na umoja hata kama mtu hajapata shida. Kwa sababu sote ile umoja ya shida inakuwa ni shida. Watu wengine wanasema kama ukuwa rafiki yangu kama uko nini, waona shida, wewe ukuwa rafiki yangu kama uko shida. Na ile kuleta shida sana ni wivu. Mimi sitaki sana endelee, sitaki kaendelee, sitaki tuna mali amepata zingine kasi kidogo, hiyo kasi ya ridhiki. Sasa ile sisi wote tuko juu ya mama. Sasa tuko juu ya mama. Na kutupia mwingine kamba ambaye hakuna. Na mimi nasema ya kwamba nashukuru nyinyi wakina hapo. Kwa sababu kama sio nyinyi na huyu mzee nani, nakumbuka mkutano ya mwisho yangu ya campaign ilikuwa pale South Bay. Alikuja na kaniombea na kaniambia uchu naenda kupata hii kiti. Lakini najua zingine kuanguka kwangu ndio shoka ambayo ilisika mzee. Hiyo ndio moja za zile vitu za zingine imesindikiza mzee haraka kuamini ya kwamba Gaucho atabaki baada ya mangamanga hii. But mimi nataka kusema ya kwamba sisi sana sana Juluma Jeka, please jiori urobe ni kimorachia. Kimoro kutina mingi, mwambe lukoro, kendo shida. Ana uo kumigori, ini uo kusiaya, uo kisumu, uo kaleko, hatu uo kweoma be. Then uo kutina ni uo kucho, ya kanairobe.
wangu cheki kete fitinani. Anjini kwa wasa mwono kapuru, kataka ukuda ala toka wachi. Kenya nchugi ya zehi. Kendo kwa hiki na ironika, kenja kendo na kendo fitina. Kono tawa nana nini? Juluwa yure u, especially luma na dimaye wolka. Wale uwe kuki mwona chia, kipendi kivyeno kuri uwe yuduo, niya kiki mwakale wa gende. Niko wama ya kirae. Niko wama kirae ni mwuri uwe yuduo. Niko wama kirae na. Kuli mwaru mekoja, ni mwaru kwa yuduo ni ure. Kuhu kanyo, torae. Kao mbiki ino yuduo, kila matuniyo. Ana wacho ni aunt, ben, gele, anabire lele. Kimi yo katoshiki chunguza, gauche lele, kijiji karka, gauche kubiga yuduo mwane. Mwane anabire lele, mwangatu mwfrenda. Kali friend na kigema, ibiro bedo friend na kigubiko bedo friend na kitho. Okay, na dui na kigema, ibiro bedo dui na kigema, kitho nyaka kigubiko na dui na. Ina, lakini vile mwoni nchungu kwa lakini kwa nchungu kwa kabisa katika tunamuwa kwa sababu kwa taina. But kani ichi ambuwa sana, tunoko rinji wa uru nyateno. Uru nyateno, mwambi uwa nyateno kwa uru nyateno kwa. Ina, kuro tomare wa affecta, mani mwambi ya watu ni nyaka, tabika, hatieko. Takuwa mnijo dalawa. Kono de marla ni maiwa kedungeo na mama tembora nini kikori kinato kawani kidichia kidichia dia malingo umepigana na mtu malingo mafia ng'ombe na mafia kuteresa wewe wangoke si yeye anakupiga ni mafia ng'ombe imekuteresa ukipigana na yeye mali iko matope na wangoke si yeye anakupiga ni matope imefanya nini imekuteresa. Ukipigana na yeye mali iko moto na moto na sisi naitwa nje na Kiswahili. Ile ni asira. Ukipigana na yeye mali iko moto na na moto ni kuduodo wanguke. Si yeye amekupiga ni moto ndiye amekupiga. Na sasa sema ya kwamba division ambayo ilikuwa between mimi na Azam ilifanya huyo jamaa akapata nafasi ya kupata kiti. Nasikia wananyetanyeta wanafurahi wanasema huko eti kiti bado tutakuwa naye. Mimi nataka nihakikishie ninyi kwamba in 2027 Gaucho kama nitakuwa hai, aidha kama sitasimama hapa ama nitasimama hapa ama mahali popote nitasimama, nikisema ya kwamba huyu Stanon atakuwa yule MCA wa ile alibaye uone, nitaspend ile connection kidogo niko nayo na ujinga yangu mpaka ODM as the ODM ichukue hiki. Na kwa nini tulipoteza hii kiti? Ilikuwa ni kwa sababu ya ile ukiburi ambayo timu ya MC ambayo ilikuwa walikuja wakakuwa na kiburi na madharao, wakaona hao ni kama ni kubalinesa hapa ndani. Sasa tulikuwa tunakupubia hao ya kwamba sasa next time watu wakirudi, wanarudi kama kila mtu anarudi kama kusoma, akosoma. Si ile madharao hiyo, huyo gaucho sijui hajasoma, haja nini nini. Sasa hiyo Kiswahili hata ilishinda watu wengine kusoma jina yao sitio. Sasa mimi ndio masomo yangu walikuwa wanajiendeleza sana. Na watu walikuwa wanapiga mimi sana ni watu wetu sasa zingine. Mimi nasema na nahakikishie ninyi watu wa Limai World especially chama yetu ya ODM. Msiweke division. Shida ya ODM starehe constituency. Iko watu wamechukua ni kama jibu kwa mfuko yao. Wanapanga tu vitu watenda tena nini wataki kujili watu wajue. Nataka nihakikishe kwamba election ya ODM hapa starehe sina participate, lakini hii haitatengenezwa list. Hata ukikalia nimekuwa na Dora, nilikuwa na Goreti jana, nitakuwa kwa yule kesho. Hakuna list itatengenezwa eti mahali eti tupo rafiki na mtu ema na sina na Dora anaandika youth leader stazoni secretary general nani nani nani. Hiyo barua haitaenda mahali. Raundi watu watakutana pale, ule na sita youth leader shida youth leader, ule na sita secretary shida secretary, isikuwe ODM ni watu wengine kwa juu kwa ufuko. Si namna hiyo? Nikimaliza kusema kwamba wale wanasimama ili si sari. Wakati kupigana na jina la Gaucho. Tafuta sera. Yusi tulikuwa na Jacob akaniambia anataka kurudi kusimama hapa starehe. Anaona kwamba anarekareka. Achori na ni ule jamani tuwane Simon Mbugua. Yo najua Simon Mbugua alifanya nini? Alianguka. Anachoria ule kutoku kwa ki. Lakini wengine hapo kimakamanga hawachorie miche. Wanachoria kuruja. Asa unachoria kutu wako kwa barabara jamani. Uwe ukona ukotimangu ya. Ukiamuka usubui Gaucho nefana. Ukiamuka usubui ule jamaa wezi. Ukiamuka usubui ule mtu anafaa usenga wezi ni miche. Hapa anagawa basari hapa. Ni kama dawa ya ukimi ya tayi kwa tu waone. Unaona? Badala hundi upige, wewe unaogopa ule, unapiga hindi. Unaona?
mimi nasema ya kwamba wale wa Kongolosi na miche wakati alichukua uongozi alichukua ya Ladimawi kweli mjaluo kweli nani peana basari kwa trebi yote siku ya kwamba unapeana ni kama lazima upendwe kila mtu hizi kukupenda unaona. So mimi na wale wanasimama sasa hivi tafadhali msipige mimi pigeni ule na Amos Mwago ndio kwa viti. Gaucho mimi nilikuja kufanya kitu na ile pesa natoa sasa hivi natoa na ile kitu na fever ya ule kidogo na ile ndio unajua mimi ndio nakula vile wa Kristo wanakula jina ya Yesu mimi pia nakula jina la Yesu. So usinipigie hiyo lakini sina kazi bado mimi na ile kitu ndio kazi. So mimi sina maji nashukuru sana huyu sana kwa kazi unafanya kuleta watu pamoja Eli Peter Udeto nao watu wengine nashukuru pia bibi wa Unyego nani kati nao watu wengine na kumitina turu ampia na shukuru njini na natoka pasta Gideon kwa vile unafanya kazi mzuri tafadhali muunganishe watu wetu hivyo na tutakuwa na mtume wa Wajaluo ili tuanze kufocus mbele lakini makadidis please wacheni kupiga gaucho pigeni wale juu hii kitu si kupiga nini hata kaibusi sasa anachora chorea miche hachorei gaucho anachorea vipi. Sasa wewe ukimangamaka uende mandazi wewe ukitoka mandazi wewe ukogeni wewe ukitoka bali wewe ukomboshia wewe na hii na hii unajisumbua chorea vile mdogo kwa kiti. Shetani anapiga Yesu apigi demon anapiga Yesu pia anapiga nini shetani au una shida. So mimi kwa sahihi ile nimeleta hapa sahihi please tutachukua na rosari kwa sababu unajua gaucho aliaguka na hana kazi yeye na Raila ndio wana kazi. So najua kule chukua na kipa sasa hiyo yeah but poleni sana. Na tutaenda mbele pamoja kama jamii ya Wajaluo na kama jamii ya ODM. Please, make sure mmeregister kama wanachama na tuheshimu Raila Amolo Odinga na tusimame na yeye mpaka siku Mwenyezi Mungu atakuchukua. Lazima tuambie. Amen. Amen. Asante sana Gaucho.